namna hatari miji ile inayokopewa wengine wanachekea tumbo kali hatuwezi kuingia, lakini leo Bwana amesema hivi, leo kwa tayari amesema hivi, leo kwa tayari tutaingia, nakwambia tutaingia. Watu wakubwa, watu wale ni wakubwa, warefu, warefu, wana wa wanaki, wana wa wanaki, wajuao uliokuwa ukisikia wakitajwa hivi, ulikuwa unasikia habari zao tu. Ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa anaki? Nani anaweza kusimama mbele ya wale wana wa anaki? Basi jua siku hii ya leo, basi jua siku hii ya leo, nakwambia jua siku hii ya leo, kuwa Bwana Mungu wako, kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka. Bwana ndiye anatangulia, hatuvuki wenyewe. Bwana ametutangulia, anasema usiwe na wasiwasi. Bwana ametutangulia, ndio maana ulikuwa na wasiwasi, nitavuka vipi? Ninaambiwa kuna machito, nitavuka vipi? Ninaambiwa kuna ukuta, nitavuka vipi? Ninaambiwa ni watu warefu, lakini utavuka sababu Bwana anakutangulia. Bwana anakutangulia, Bwana anakutangulia, akitangulia Jehova utavuka. Atawaangamiza tena, atawaangusha mbele yao. Mungu ndiye atamuliae kama moto ulao. Ndio mtu akasema, Baba wewe ni Mungu moto ulao, Bwana wa mabwana wewe ni Mungu moto ulao. Amesema atakutangulia kama Mungu moto ulao. Wale wakanda na vinyakomio, wale wachawi na vinyakomio, mahali waliweka kivuli chako, ile panga waliweka pesa zako, ile madhabahu waliofungia watoto wako, ile madhabahu waliofungia kazi yako, ai, moto ulao umetangulia, moto ulao umetangulia. Iwe ni Bwana, iwe ni mali raisi, iwe ni mali ulao, iwe ni mali ulao, alivyokuambia Bwana. Haleluya.